Welcome back to Tukuza, welcome to church. My name is Dan the DJ. Ukipenda niite the Dan Deal, I'm a Mr. Ideal. Uh-huh. Yeah, in the company of my mentor. Of course. CEO mwenyewe. Nomare. Nomare. You make a word powerful sana by Dr. Cindy Jacobs. Yeah. Kizungu ilikuwa inanipita. Hua, hua, hua. Zingine nasikia, zingine. Zingine na hata lakini imekuwa fresh, imekuwa poa sana. Yeah. Na nakuona Erastus Muya unasema hi, I'm watching Tukuza from Nakuru. I'm very blessed and pleased by the show. May our Almighty God bless you, guide and fill you with his love and wisdom. Asante sana. Barbara To, I see you unasema I'm watching from Nakuru. A student at St. Paul's University Nakuru campus. Alafu make in brackets kafresha. Unasema the show is awesome and truly a blessing. I'm sending my shout outs to St. Paul's University Nakuru campus students and my dude. Lazima angeeka hapo. Unasema my dude Nick Blair. Asante sana. Emmanuel Arab Kemei unasema play for me any song by Jemima Thiong'o itanibariki. Asante. Nancy Orawo, you're saying hi Tukuza. You're blessing my Sunday. I'm watching from Zimmerman. As this Sunday is my very special one. Help me celebrate my birthday. A very happy birthday to you, Nancy Orao. Keep watching Tukuza, au sio? Ankungu pia nakucheki, unasema I'm watching from Pipeline. Play for me unconditionally by Guardian Angel. Shalmanji Marcos, unasema vipi Sadiq, naona kijana Dana ameiva kuruka. Na wapata nikiwa Machakos. Tuko pamoja, asanti sana. Wacha nisome moja mwisho. Gatama's Kicks, unasema hi, I'm watching from Buruburu Phase 5. Lakini nasema stima zinasumbua, shetani ya shindwe. Watu wa KPLC wa shugulikio maneno, au sio? Kenashe Wangare unasema loving the show. I'm watching all the way from Melbourne. Huko ni Australia, sio? Yeah. Of course, ana stream live via www.ktnkenya.tv, au sio? Kabisa. Show imekuwa nguvu kabisa leo. Nilie enjoy pia testimony. Ilikuwa very interesting. A very touching story right there. Na pia tulikuwa na the Sunday School. And of course, tumekuambia kama ungependa Sunday School yako ikuje hapa Tukuza, ama uko na a gift ambayo ungependa kushowcase on our gifted segment, ama pia uko na testimony ungependa kuja kushare na sisi what God has done in your life, simply send us an email to tukuza@standardmedia.co.ke. That is tukuza@standardmedia.co.ke. Karibu sana kanisani. Right now we jump straight into the countdown. Dan, tuambie the first two songs. The first two songs. Nililia by Dam Jomba. Uh-huh. And Neema Yako, I think, niongeze pia. The third one? The third one. Uh-huh. Annie by Levickson from Uganda. So nililia at number 10. Yeah. Neema Yako Karira, Laura, at number 9. And at number 8 we have Annie by Levickson, all the way from Uganda. This is Triple T, Mokipenda Tukuza Top 10. Jump on to Twitter, tweet using the hashtag Tukuza. Vote for your favorite song. Let's go.